Siku tatu. Usisahau una masaa machache sana. Mwandiko umeshafika hiyo mzigo ufike hapo. Stuck here, nisikize ninachokuambia mimi. No. Yeah, ni siku tatu naziona kama mwaka hivi. Ni siku ngumu kwangu na zenye masharti. Mimi onatega sikio na sikia kilio yangu familio na vitishio. Napewa siku tatu zisizidio. Oh, wangu ni kilio. Siku tatu. Nimepewa siku tatu tu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Nimepewa siku tatu. Nimepewa siku tatu. Sorry? Ego.
Kuna binadamu ameingia katika himaya yetu. Hivyo ndo naelekea kwa Marekani kutoa taarifa. Wacha mimi nikamfuatilie. Iko. Una usalama? Salama upo wa kutosha. Una tali? Yes. Hapana malikia. Naweza kuongea na Malkia? Askari, mruhusu aje. Malkia, kuna kiumbe kimeingia katika himaya yako. Kiumbe gani hicho? Ni binadamu. Saule? Igo! Ha! Mlikuwa mnafanya nini kwanza hapa? Ni mazoezi mkuu. Ni kweli? Ndio. Okay. Malkia akatoa agizo. Kuna binadamu kaingia katika himaya yake. Hivyo basi, twende tukamtafute. Na tumpeke katika ikuru yake tukamle nyama. Wewe. Na wewe. Ndio mkuu. Utapita huku. Wewe utakuwa kamanda. Na mimi nitaongozana huyu hapa mwenye upinde. Sijui umenisikia? Ndio mkuu. Tunaweza kwenda.
Wewe nani? Na umefuata nini katika msitu wa hatari kiasi hichi? Weka nani mpaka nikwambie matatizo yangu? Nimekuuliza wewe nani? Mimi hapa familia yangu imetekwa. Nao majambazi wamelazimisha nije kuchukua mzigo wao katika huo msitu. Sikia nikwambie. Hata mimi mwenyewe nilikuja humu kimatatizo ya kifamilia. Lakini familia yangu ilisha kutokuwa kuteketea. Naitwa David Isaya. Wewe unaitwa nani? Mimi hapa jina langu naitwa Chidi. Wengi wanapenda kuniita hivyo. Nitakusaidia. Nitashukuru. Aye aye. Siku tatu. Wa Siku tatu naziona kama mwaka hivi. Nisiku ngumu kwangu na zenye mashariti. Mimi onatega sikio na sikia kirio yangu familio. Na vitishio napewa siku tatu zisizidio. Kwangu ni kilio. Siku tatu. Nimepewa siku tatu tu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Nimepewa siku tatu. Siku tatu. Siku tatu.